Kitabu cha kuanzisha biashara ya mgahawa. Hiki kitabu kimetayarishwa ikiwa ni mchango wetu Tan Business Channel kwa wajasiriamali ambao wanatarajia kuanzisha biashara ya mgahawa. Sasa hebu tuangalie muktasari wa hiki kitabu. Hiki kitabu kimegawanywa katika sura 19 kama zifuatazo. Sura ya kwanza inahusu fursa ya kufanya biashara ya mgahawa. Na picha ya hiyo sura inaonekana kwenye video. Sura ya pili inahusu dhana ya mgahawa. Na picha ya hiyo sura inaonekana kwenye video. Sura ya tatu inahusu dhamira ya mgahawa. Na picha ya hiyo sura inaonekana kwenye video. Sura ya nne inahusu aina ya mgahawa. Na picha ya hiyo sura inaonekana kwenye video. Sura ya tano inahusu wateja wa mgahawa. Na picha ya hiyo sura inaonekana kwenye video. Sura ya sita inahusu huduma za mgahawa. Na picha ya hiyo sura inaonekana kwenye video. Sura ya saba inahusu wafanyakazi wa mgahawa. Na picha ya hiyo sura inaonekana kwenye video. Sura ya nane inahusu ununuzi wa bidhaa za mgahawa. Na picha ya hiyo sura inaonekana kwenye video. Sura ya tisa inahusu upangaji wa bei za vyakula na vinywaji. Na picha ya hiyo sura inaonekana kwenye video. Sura ya kumi inahusu jiko la mgahawa. Na picha ya hiyo sura inaonekana kwenye video. Sura ya kumi na moja inahusu sehemu ya kula chakula. Na picha ya hiyo sura inaonekana kwenye video. Sura ya kumi na mbili inahusu mtaji wa mgahawa. Na picha ya hiyo sura inaonekana kwenye video. Sura ya kumi na tatu inahusu business plan ya mgahawa. Na picha ya hiyo sura inaonekana kwenye video. Sura ya kumi na nne inahusu hesabu za biashara ya mgahawa. Na picha ya hiyo sura inaonekana kwenye video. Sura ya kumi na tano inahusu mpangilio wa mgahawa. Na picha ya hiyo sura inaonekana kwenye video. Sura ya kumi na sita inahusu matangazo ya mgahawa. Na picha hiyo ya sura inaonekana kwenye video. Karibu ujifunze ujasiriamali kwa kutumia vitabu vya ujasiriamali vya Tan Business Channel. Asante na karibu kusoma vitabu vya ujasiriamali.